بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وبعد، مسألة 119 ونسيم رحمه الله تعالى: وأما قراءة القرآن عند زيارتها، أما كسوم قرآن وكاتي وكيفني زيارة مقبولي. Akiwa anakusudia Sheikh rahimahullah hukumu ya kusoma Qur'ani makaburini. Je, yafaa kusoma Qur'ani makaburini au haifai? Anasema al-Imam al-Albani rahimahullah: wa amma qira'atu al-Qur'ani 'inda ziyaratiha, ama kusoma Qur'an wakati wa kuyazuru makaburi, فمما لا أصل له في السنة. Jambo hili ni miongoni mwa yale mambo ambayo hayana asili katika sunna, hayana asili katika sunna. Bali al-ahadith al-madhkura fi al-mas'alati as-sabiqa, bali hadithi ambazo zimetajwa katika mas'ala yaliyotangulia kabla ya mas'ala haya ya 119, تشعر بعدم مشروعيتها، تشعر بعدم مشروعيتها. هجوليشا نواشريا جويا كتو كفا جمبهيلو كشريعة. إذ لو كانت مشروعة، وسباب لو كسوم مكبورين كنجلكوا كيبا كشريعة، لفعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bila shaka angelikifanya kisomo hicho mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallama, wa allamaha ashabahu, na angeliwafunza masahaba wake. Masahaba wangelikuwa na wao wakienda makaburini wanasoma Qur'an, na lau angelifanya hilo pia lingenukuliwa kwetu sisi kama yalivyonukuliwa mengi katika mambo. La siyama, anasema rahimahullahu ta'ala, hasa hasa: waqad sa'alathu Aisha radhiyallahu anha. Hasa hasa alishaulizwa kwa hakika na mama Aisha radhiyallahu anha, wa hiya min ahabbi an-nasi ilayhi, na yeye Aisha ni miongoni mwa watu wanaopendeza mno kwake yeye. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika watu sana alikuwa akimpenda Aisha, na hili liko wazi mpaka alipokuja Amri bin al-As radhiyallahu anhu, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam: ni nani katika watu anapendeza mno kwako wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema: ni Aisha. Akamwambia katika wanaume, akamwambia baba yake, kisha akataja watu wengine. Kwa hiyo huyu ni kipenzi kikubwa cha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam: amma taqulu idha zaratil qubura, kuhusiana na yapi ayaseme pale atakapozuru makaburi. Faallamaha salama wa duaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha kwamba makaburini toa salamu, makaburini omba dua, kwa maana waombee wafu dua. Walam yuallimha an taqra al-Fatiha, na wala hakumfundisha asome suratu al-Fatiha au ghairaha min al-Quran, au sura nyingine miongoni mwa sura za Quran, kama wanavyofanya watu wakienda makaburini: soma lam nashrah saba, ikhlas tatu, au ikhlas 11, Fatiha. Watu wanasoma, wanaomba dua, wanaondoka. Lau hili lingelikuwepo kisharia, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angemfunza Aisha. Lakini ambalo tumeliona katika hadith kwamba alimfunza salamu, asalimie kuwasalimia waliotangulia, wa dua, na awaombee dua, nawaambia assalamu alaikum dara qaumi mu'minin, amani ya Allah iwe juu yenu enyi watu wa makazi haya.
ambao ni watu waumini, nyinyi mmetangulia. Wa inna insha Allah bikum la lahiqun, na hakika sisi apendapo atakapo Allah tutaungana nanyi. Nasalu Allah lana wa lakum al-afiya, tunamuomba Allah atuafu sisi na awaafu nyinyi. Na nyingine katika zile dua zilizokuja kwa aina mbalimbali, katika yote haya hakumfundisha kusoma Qur'an wala al-Fatiha wala sura yoyote katika Qur'an. Anasema al-Imam al-Albani rahimahullah, falau anna al-qira'ata kanat mashru'atan, hivyo lau kisomo kingelikuwa kipo kisharia mahala kama hapa kwenye makaburi, lama katama dhalika anha, asingelimficha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumficha nani? Kumficha Aisha. كيف وتأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز؟ vipi afanye hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. وتأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز. ilhali kanuni inasema kuchelewesha kubainisha jambo wakati wa hitajio lake, jambo hilo halifai. Kwamba huyo mtu ana amechelewesha kubainisha jambo. Mathalan, amemwona mtu anasali kimakosa. Mathalan, amemwona mtu anasali kuelekea usawa usio kwa kibla. Sharia yamtaka pale pale ambainishie yule. Pale pale. Ya imma amshike amwelekeze kibla. Au amwambie kibla kiko kushoto kwako. Ewe kaka unayeswali, kibla kiko upande wako wa kushoto. Mfano. Akasubiri mpaka yule bwana amemaliza kuswali au ameshatoka msikitini huko, baadaye akamwambia, "Ah, wewe lakini pale uliswali katika usawa usio kwa kibla." Amembainishia hakumbainishia? Amembainishia, lakini amechelewa. Sasa ikiwa kuchelewesha kubainisha jambo wakati wa hitajio, jambo hilo halifai. Kama taqarrara fi ilmi al-usul, kama ambavyo limekaririka hilo na limepita hilo katika ilmu za usulul fiqh, fa kaifa bil kitman, vipi kuficha? Ikiwa kuchelewesha kubainisha jambo wakati wa hitajio hilo halifai, vipi mtu akamficha kabisa, hakumwambia pale wala wakati mwingine wala wakati mwingine? Bimaana haifai zaidi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na Mama Aisha, tuseme nini tukifika makaburini? Lau kusoma Qur'an kungelikuwepo katika yanayofanywa makaburini, asingeacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Aisha kwamba makaburini, Aisha soma Ikhlas 11. Makaburini Aisha soma Lam Nashrah 7. Makaburini Aisha soma Amana ar-Rasul bima unzila ilayhi min Rabbi. Makaburi na Aisha baada hapo sema al-Fatiha kisha omba dua. Kwa hiyo hakuyafanya hayo. Walau annahu sallallahu alayhi wa sallam allamahum shay'an min dhalik, na lau kama yeye Mtume sallallahu alayhi wa sallam allamahum shay'an min dhalik, ingelikuwa amewafunza masahaba lolote katika hayo, la nuqila ilaina, bas bila shaka hilo nalo lingenukuliwa kwetu sisi, tungelipata. Tungelipata kama tulivyopata mengi katika sheria. Tumepata sisi jinsi ya kuoga janaba, Mama Aisha anatusimulia. Tumepata sisi jinsi ya kutawadha, tumepata sisi jinsi ya yapi tuyasemi wakati wa kulala, yapi tuyasemi wakati wa kuamka, yapi tuyaseme wakati wa kula chakula, yapi tuyaseme ikiwa tumesahau kusema dua wakati wa chakula tukakumbuka katikati yake, yapi tuyaseme wakati wa jimai. Sasa mambo kama haya ikiwa yamenukuliwa, basi na hili ambalo lawahusu wafu wetu pia lingenukuliwa na tungeli lilipata hilo. Litawafuri dawai, wanasema ulama, ala naqli, kwa kuwa sababu za kulinukulu hilo zilikuwa zimejaa. Na kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulijua jambo katika mambo ya khairi ila alitubainishia, na wala hakulijua jambo katika mambo ya shari ila alitutahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
فإذا لم ينقل بالسند الثابت مدوكوا هلكنكلي وهلو لكسوم قرآن مكبريني بالسند الثابت وسند إليثبيت دل لمجلش هلو على أنه لم يقع ومتكيو هلو هلكتكيا سؤال لكسوم قرآن مكبريني هلبو kwa nini? Kwa kukosekana kwa dalili thabit kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na hata kisema kwamba lipo lafaa kisharia, basi ataambiwa wewe upo katika mila ambayo imeongoka zaidi kuliko mila ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kama sio hivyo, basi wewe umekuja kufungua mlango wa upotevu. Chagua moja katika haya mawili. Atakayesema suala la kusoma Qur'ani makaburi nilipo, yafaa kusoma Al-Fatiha, yafaa kusoma Ikhlas 11. Atakayesema kwamba hili lipo, basi ataambiwa huyo yupo katika mila ambayo imeongoka zaidi kuliko mila ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akilikataa hili, basi ataambiwa huyo, basi wewe umekuja kufungua mlango wa upotevu. Chagua lile ambalo ni tamu, ima la kwanza au la pili. Anasema al-Imam al-Albani rahimahullah, wa mimma yuqawi 'adam al-mashru'iyyah qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, na miongoni mwa ambayo hutilia nguvu msimamo wa kutokufaa hili jambo kisharia, jambo la kusoma Qur'an makaburini, qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliposema, la taj'alu buyutakum maqabira, la taj'alu buyutakum maqabira, msiyajalie majumba yenu kuwa ni makaburi, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Walia ile katazo, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, kwa maana zikawa hizo nyumba hazisomwi ndani yake kitabu cha Allah, bali nyinyi someni Qur'ani katika nyumba zenu, msizifanye nyumba kama makaburi, kwa maana makaburini hakusomwi Qur'ani. Fa inna ash-shaytana, kwani hakika shetani, yafirru min al-bayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara, anakimbia kuikimbia nyumba ambayo husoma ndani yake suratul Baqara. Ukisoma suratul Baqara, shaitan anakimbia. Haina maana kwamba ukisoma Baqara akikimbia shaitan harudi tena. Anaweza akarudi. Ni kama wanasema ulama, sisi tuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inaposomwa adhana au anapoadhin muadhin, anakimbia shetani. Isikia adhana, shetani anakimbia mpaka anatoa upepo, anakimbia na anatoa upepo, anajamba. Lakini watu wakisali, anarudi. Lengo lake ni kuwaharibia watu swala zao. Anajiliwa mmoja wenu na shetani katika sala, anamtia waswasa. Waswasa. Hajui ameswali raka ngapi? Tatu au nne? Nne au tatu? Mbili au moja? Anakuja baada ya wakati, anawapuliza watu katika sehemu zao za siri. Mtu anahisi nitakuwa na upepo au la. Lengo waharibie tu swala zao. Na Mtume akatoa maelekezo ni yapi ayafanye ambaye atajiliwa na hizo hali, kwamba amlani shetani, kisha apulize ubavu wake wa kushoto mara tatu, itamuondoka hiyo hali. Lakini yule ambaye hakujua, hana yakini, ameswali raka mbili au tatu kwa sababu ya waswasa wa shetani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelekezo kwamba aijalie ile rakaa anayoidhania kwamba ni nne au tatu, aijalie pungufu yake, aijalie ni tatu. Na kama ameona mbili au moja, aijalie ni moja. Alafu
aendelee kusali kisha mwisho wa sujudu sijida tu sahwi. Asujudu sajida tu sahwi itamuondoa itaondoa ile hali aliyokuwa nayo ya waswasa. Kadhalika itamfanya sijida tu sahwi au aunganishe zile sala zake. Kwa hiyo kama ni tatu alidhani kwamba ni nne ikawa ni tatu basi ile rakaa ambayo kwamba aliswali imekamilisha ile pengo. Na kama ilikuwa ni tatu alafu akaswali nyingine akadhani kwamba ni ya tatu kumbe ni ya nne basi ile sajida tu sahwi itafuta kile kilichozidi na atamghadhibisha shetani kwa sajida tu sahwi atakayosujudu kama ilivyokuja katika hadithi. Mahali shahidi kwamba shetani akikimbia katika nyumba inayosomwa al-Baqara haina maana kwamba haji tena milele katika nyumba hiyo. La. Na wakasema baadhi ya ulil ni vyema mtu asome mwenyewe. Inatakikana mtu asome sura Baqara sura nzima aisome. Ikishindikana kwamba hakuna mtu anaweza kusoma basi wanasema halul ilm si vibaya akaweka akaweka kama ni kaseti yake yasoma suratul Baqara nyumbani kwake. CD zake, flash yake, akaiweka au radio yake akaiwasha. Na masuala kama hayo. Hayo anasema al-Allama Ibn Baz rahimahullah. Anasema la taj'alu buyutakum maqabira. Msizifanye nyumba zenu kuwa ni sawa na makaburi. Fa inna ash-shaytana yafirru min al-bayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara. Kwani hakika shaitani anaikimbia nyumba inayosomwa ndani yake suratul Baqara. Akhrajahu Muslimun. Ameitaja hadithi hii al-Imam Muslim rahimahullah wa Tirmidhi na al-Imam Tirmidhi wa sahahahu na amesahihisha. Wa Nasa'i fi fadail al-Qur'an. Pia ameitaja al-Imam Nasa'i katika fadail al-Qur'an. Wal Baihaqi na al-Imam al-Baihaqi katika shu'ab al-iman wa Ahmad. Na ameitaja al-Imam Ahmad من حديث أبي هريرة قد حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. على سمع الإمام الألباني رحمه الله فقد أشار صلى الله عليه وسلم وأكيك عم يشري يمتون صلى الله عليه وسلم إلى أن القبور جوية كواب مكبوري ليست موضعا للقراءة شرعا سسهيم يكسوم قرآنك شريعا. قد هي حديث إم يشري يهيجو. فلذلك حض على قراءة القرآن في البيوت. نديو معنى كواجلي هيلو حض أمسستيزا على قراءة القرآن في البيوت جويا واتك صوم قرآن مجبان. ونهى عن جعلها كالمقابر نعاك كتازا متومي صلى الله عليه وسلم كيفان مجومبا هو نساء ونمكبوري التي لا يقرأ فيها مكبوري أمبايو هايصوم القرآن همو. كما أشار في الحديث الآخر كما لبواشرية كالتحديث نجينة أنها إلى أنها ليست موضعا للصلاة أيضا كما مكبورين سسهيم كذلك يكصالي نو نفهم كما أري صالي أنا صوم القرآن بيا. وهي قوله نايو وهو قوله نايو إلى قولياك متومي صلى الله عليه وسلم لبسيما صلوا في بيوتكم صليني مجمبني مينو ولا تتخذوها قبورا ولم سيفاني مجمبينو كوا لمكبوري وكوا مكبوري واتها وصالي سهم هزو حرام كصالي كوني مكبوري لمانا تنسيما سيسي هتصالي تتكمسكيتي ويني كبوري ليوه بيلي ليوه نيوما ليوه كلية ليوه كشوتو مودا وكوا ليبو كتك أرضي مسكيتي هتصالي كتكمسكيتي هو na sala katika msikiti huo hukumu yake baina ya waliosema ni batila na baina waliosema yakubaliwa lakini atapata dhambi. Kila akiswali anapata dhambi na sala yake yakubaliwa, anapata dhambi kwa kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam na inakubaliwa sala yake kama kaswali lillahi rabbil alamin. Na wapo walioibatilisha sala jumla kwamba hiyo sala itakayoswaliwa katika msikiti wenye kaburi mswaliji akiwa anajua kwamba msikiti huu una kaburi صلاة هapo ni batila ili batilika. Al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala anasema al-qira'atu 'inda al-quburi bid'atun, kusoma Qur'ani makaburini jambo hilo ni uzushi. Wala yajuzu fi'luha, wala haifai kulifanya hilo jambo. Wala as-salatu 'indaha,
ولا كصالي سهيم زم كبوري لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يفعل ذلك وسبب امتوم صلى الله عليه وسلم هكو لفنهلو ولا أرشد إليه ولا هكو لتولي مونغوزو ولا خلفاؤه الراشدون ولا هلك فامنا ما خلفواك وانغوفو ولأن هذا مما يفعل في المساجد والبيوت نكو قوهيلي لكو صوما قرآني نكتك يالي أبايه فامنا مسكتيني نما يباني يقول صلى الله عليه وسلم أما سيمنتم صلى الله عليه وسلم اجعلوا من صلاتكم في بيوتكم جليني باذي صلى زينو قوة من ذي صالي ما يباني مينو صلى سنة عندما لم يكن يكتك سيري سنن الرواتب سنن الرواتب ركان غابي زيكو كمين بيلي ركان بيلي قبل الفجر ركان بيلي قبل الظهر ركان بي قبل الظهر ركان بيلي بعد الظهر غابي سنقوة ها ستة ركان بيلي بعد المغرب غابي ها كومي ركان بيلي بعد العشاء غابي كومي نبيلي هذه زنيتو السنن والرواتب كتك هذه أنا سمع ابن عمر كتك حديث متفق عليه أما المغرب والعشاء والصبح ففي بيته فأما المغرب والعشاء والصبح ففي بيته أما سنة بعد المغرب سنة بعد العشاء سنة قبل الفجر ركان بيلي زيلي هذه هو الصالي نباني قواته ديو سنة قولي أمبايك قريبنا نباني قوانا ليس كيانا كصالي سنة كصالي بعد المغرب نباني قواته ambayo yuko sokoni yuko kazini hawezi kuwahi aswali msikitini au yuko msikitini hataki kutoka aswali msikitini kwa anasema mtume sallallahu alaihi wasallam ij'alu min salatikum fi buyutikum jalieni baadhi ya sala zenu kuwa mnaziswalia nyumbani yani ipatikane nyumbani kwako waswali sala za sunna wala tattakhidhuha qubura wala msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi أنا سمع ابن باز رحمه الله فدل على أن القبور ما يصلى عندها ولا يقرأ عندها حديثه إكدليش قوما ما كبريني هيفاي كصالهم ولا كصومهم إذ هذا من خصائص المساجد والبيوت وكو هيلي جامبو لكصوم القرآن لكصالي نكتك مامبو ينايهوسو misikiti na nyumba ama makaburini anasema Sheikh bin Baz rahimahullah inama yusallimu ala ahliha au yusallimu ala ahliha makaburini hakuna si vinginevyo zaidi ya kuwasalimia waliomo kwenye makaburi hayo yuzaruna wanatembelewa wa yusallimu alaihim na wanasalimiwa wa yudaa lahum na wanaombewa dua haya ndio makaburini وكان النبي صلى الله عليه وسلم نالك ومتون صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت أنا كماليزا كمزي كميت وقف عليه كسمام جوياك كن للكبوري وقال ناكسم استغفروا لأخيكم مومبين سماها لبوين هيو وسألوا له التثبيت نمومبيك والله amruzuku kaulu thabiti kauli thabiti katika maswali atakayoulizwa huyu na munkara wanakiri fa innahu alana yusal kwani yeye huyu maiti hivi punde ataulizwa maswali alikuwa akisema haya bwana walam yaqra inda na wala hakusoma sura yoyote alikuwa akifanya haya mtume sallam anaambia masahaba muombeeni msamaha ndugu yenu na muombee kwa Allah amruzuku kaulu thabiti kwani yeye hivi punde ataulizwa maswali hakuambia someni Fatiha hawala yeye hakusoma al-Fatiha wala hakuambia someni ikhlas 11 ili tuzitoe zawadi kwa maiti waliokuwepo maeneo haya makaburini wote hakuyafanya hayo wala miqra indahu hakusoma bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya maiti huyo wala yamur bil qira'ati indahu wala hakuamrisha watu wasome sehemu ya makaburi au kumsomea yule maiti waliomzika. Haya ndiyo yaliyotoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema Ibn Baz rahimahullah ta'ala.
turudi kwa al-allama al-albani. Anasema kama ashara fil hadith al-akhar ila annaha laysat mawdi'an lis-salati aydan wa huwa qawluhu sallu fi buyutikum wa la tattakhidhuha qubura. Hadithi hii ameitaja Imam Muslim rahimahullah wa ghayruhu na wengine an ibn Umar kutoka kwa Abdullah ibn Umar wa huwa 'inda al-Bukhari bi rahwe. Nayo hadithi hii ipo kwa Bukhari kwa mfano wake. Wa tarjama lahu, na ameiwekea unwani ya mlango, biqaulihi, kwa kauli yake aliposema Imam Bukhari, babu karahiyati ssalati fil maqabir, mlango unaozungumzia umakruhu wa kuswali makaburini, na karaha kwa walitangulia nyuma maana yake ni haram. Fa ashara bihi ila anna hadith ibn Umar yufidu karahata ssalati fil maqabir, akaashiria kwa hadithi hii au kwa mlango huu, ila anna hadith ibn Umar, juu ya kwamba hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab inafidisha, yufidu, inafidisha karahata ssalati fil maqabir, ubaya wa kuswali makaburini. Fakadhalika hadithu abi Huraira, basi vivyo hivyo hadithi ya Abu Huraira hii tuliyosoma hapa, yufidu karahata qiraati al-Qur'an fil maqabir, inafidisha ubaya wa kusoma Qur'ani makaburini, wala farqa, wala hakuna tofauti. Walidhalika ka anasema waqad istadalla jama'atu min al-ulama, wamejenga hoja baadhi ya wanawazuoni au kikosi cha wanawazuoni bil hadith, kupitia hiyo hadith, ala rasadalla bihi al-Bukhari, juu ya yale aliyojengea hoja Imam Bukhari, wa ayyadahu al-Hafiz fi sharhihi, na al-Hafiz Ibn Hajar akamsupport Bukhari na kumunga mkono katika sharh yake. Waqad dhakartu kalamahu fil mas'alati al-atiya, na nimeyataja maneno yake katika mas'ala ifuatayo, nambari 128 fakra ya 7. Anasema rahimahullah, walidhalika kana madhhabu jumhuri salafi, na ndio walidhalika, na kwa ajili ya hilo, kana madhhabu jumhuri salaf, imekuwa madhhabu ya jopo la waliokuwa wengi katika wema waliotangulia, ka Abi Hanifa, kama vile al-Imam Abu Hanifa wa Malik, na al-Imam Malik wa ghairihim, na wasiokuwa wao, karahata al-qira'ati 'inda al-qubur, na ubaya wa kusoma Qur'ani makaburini, wa huwa qawlu al-Imam Ahmad, nayo pia ni kauli ya Imam Ahmad. Kwa jumhuri ya masalaf, Abu Hanifa, Imam Malik, kadhalika Imam Ahmad, wao wanaonelea kutokufaa kusoma Qur'ani makaburini. Faqala Abu Daud, amesema al-Imam Abu Daud katika masail yake ukurasa wa 158, anasemaje Imam Abu Daud ambaye ni mwanafunzi wa Imam Ahmad, anasema sami'tu Ahmada, nilimsikia Ahmad rahimahullah, su'ila 'anil qira'ati 'inda al-qabri, akiulizwa kuhusiana na kusoma Qur'ani makaburini. Faqala, akasema la, hapana, haifai kusoma Qur'ani makaburini. Waqala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na amesema Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Iqtiba'us Sirat al-Mustaqim mukhalafat ashab al-jahim, ukurasa 182, anasemaje Ibn Taymiyyah, anasema wala yuhfadhu 'an ash-Shafi'i nafsihi fi hadhihi al-mas'alati kalam, na wala haijahifadhiwa kutoka kwa al-Imam ash-Shafi'i mwenyewe katika mas'ala haya, hayajahifadhiwa maneno, kama kuna maneno yametoka kwa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwamba ashiria yafaa kusoma Qur'ani makaburini kama wanavyofanya hawa wanaojiita mashafi'i, kwa kuwa wao ndio wanaofanya haya makosa. Hakuna maneno kutoka kwa al-Imam Shafi'i yaliyohifadhiwa juu ya kufaa kusoma Qur'ani makaburini. Wadhālika li'anna dhālika kana 'indahu bid'atan, na hilo ni kwa sababu jambo hilo kwake yeye ni jambo la uzushi. Kwa atakayesema sisi mashafi tuwafanya haya ni sawa, basi alete maneno kutoka kwa al-Imam Shafi'i rahimahullah yakijuzisha kusoma Qur'ani makaburini. Wa qala Malik, na amesema al-Imam Malik ibn Anas, ma alimtu ahadan yaf'alu dhalika, sijapatapo jua, sina nimjuae yeyote aliyekuwa akiyafanya hayo. Huyu ni Imam Malik ambaye ni Sheikh wa Imam Shafi'i.
Imam Malik ni Sheikh wa Imam Shafi. Imam Malik anasema sijui yeyote aliyekuwa akifanya haya. Na Imam Malik na masahaba kuna mtu mmoja juu yake. Imam Malik na masahaba baina yake na masahaba kuna mtu mmoja. Kwa maana Imam Malik huyu ni katika wanafunzi wa masahaba. Sheikh wake ni Nafi'. Katika mashaikh zake ni Nafi'. Nafi' mwanafunzi wa Abdullah ibn Umar sahaba. Sasa akikwambia Imam Malik kwamba sijaona yeyote alikuwa akifanya hayo. Manake matabiina hawakuwa wakifanya hayo na wao ndio wanafunzi wa masahaba. Na huyu Imam Malik ndio Sheikh wa Imam Shafi. فعلم أن الصحابة والتابعين لكجلكانا وهي قولي أن الصحابة وبما صحابة ومتون صلى الله عليه وسلم والتابعين فمجن متابعين يعني ونفنز وما صحابة وكيوم كنا نافع عن بين الشيخ وإمام مالك ما كانوا يفعلونه وقوة وكلفانه لجانبه kwa masalaf masahaba na matabiin hawakuwa wakilifanya hili jambo na ndio maana mpaka akasema Imam Malik sina nimjuae aliyekuwa akilifanya hilo la kusoma Qur'ani makaburini. Kwa hiyo yule anayefanya haya ameyatoa wapi? Tumuulize yule anayefanya haya wapi ameyatoa? Wewe ukisema kwamba wewe ni mtu mshafi'i tayari tumepewa kauli hapa kwa Imam Shafi رحمه الله تعالى hana kauli juu ya masuala haya na hilo kwake ni jambo la kisushi. Ukisema wewe ni Maliki tutakwambia Imam Malik anasema hajui kwamba kuna yeyote alikuwa akifanya hayo. Ukisema wewe ni Hanbali tutakwambia Ahmad bin Hanbal aliulizwa amesikia Imam Abu Daud akiulizwa Ahmad juu ya kusoma Qur'an makaburini akakataa jambo hilo. Vivyo hivyo al-Imam Abu Hanifa أنا سمع رحمه الله وقال في الاختيارات العلمية لا نسمع كك الاختيارات العلمية يعني ابن تيمية وقراءه خمس نتات أنا سمع جك التوهيش والقراءة على الميت بعد موته بدعة نكم سمي ميت بالي كفاك جمهيل بدعة بخلاف القراءة على المحتضر كنيوم نكم سمي قرآني المحتضر محتضر أنا يكتروه عن بيئة محضوري المحتضر اليهضوري والملائكة أنا تليه ورهياك فإنها تستحب وانك صومة كم سميه نسنة بياسين وكم سميه سورة ياسين أنا أسمها نييني من أدام أنا أسمها الإمام ابن تيمية رحمه الله نيل من أدام لكن هيل لكم سمية أن يكتروه سورة ياسين حلق ثبيت ونتجميها إلى حديث اقرأوا على موتاكم سورة ياسين وسمعيني ولونا وكتروه من غنمين سورة ياسين. حديثه يمتاج الإمام أبو داود كتوكا كالتعليث يا صحابة معقل ابن يسار رضي الله تعالى عنه نبي ميتاج الإمام الدماجة ابن أبي شيبة لكن سند ياكل ضعيف وكوى أن ياكل كنا جهالة كنا بانا نيتو أبو عثمان هتم بلقان يي ولا بباكي أبو عثمان أم بكي أكو بباكي نهو أبو عثمان هتم بلقان بباكي هتم بلقان لكن كذلك حديث إن اضطراب نا إن أبو ينجيو إن اضطراب حديث هو مفتى لذي يوذيف ومن حديث ضعيف ويبالو حتى كام عمل سمهيل ابن تيمية رحمه الله عمل سممز قيالي ألي ويأونا لكن حقي قم باكم سمية ياسين أني كتروه إنه جامبا لكثبيت كيو نبدعكم سمية ياسين نبدعكم سوم قرآن بعد كفاك وميت إما ختمة وكذا أكون ما بو يخيط ما كتب الإسلام. قلت نمسما نمسماج شيخ الباني رحمه الله لكن حديث قراءة ياسين ضعيف
lakini hadithi ya kusoma Yasin, hadithi hiyo ni dhaif kama takaddama, kama ilivyotangulia ukurasa wa 11. Wal istihbab hukm shar'i, na kusema kwamba ni sunna jambo fulani ni sunna, istihbab hiyo ni hukumu ya kisharia. Wala yathbutu bil hadithi dhaif, kama kusema hili ni sunna, hili ni wajib, hizo zote ni hukumu za kisharia. Wala yathbutu bil hadithi dhaif, na hukumu ya kisharia haithibiti kwa hadithi dhaifu. Kama huwa maalumun min kalami ibn Taymiyyah nafsihi, kama ambavyo hilo liko wazi lafahamika kutoka katika maneno ya Ibn Taymiyyah mwenyewe. Fi ba'd musannafatihi, katika baadhi ya vitabu vyake. Wa ghairiha, na vingine, yeye mwenyewe amepitisha kauli kwamba hadithi dhaifu haiwezi kuthibitisha hukumu ya kisharia. Basi na hii hadithi nayo aliyoitaja hapa ni dhaifu, ya kumsomea Yasin kwa mujibu wa maneno yake haiwezi kuthibitisha hukumu ya kisharia. Tumeelewana vizuri hapa? Na kila mmoja anapatia, kila mmoja anateleza katika wanawazuoni. Na asiyesahau ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana man la yansa.